Assalamu alaikum. Hello everybody and a happy 2021. Karibuni sana Tajiriskitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya chocolate cake pamoja na frosting ya cream cheese na chocolate. Na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiriskitchen. Karibuni sana Tajiriskitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano kikombe kimoja, cocoa powder kijiko kimoja cha mezani, sukari kikombe kimoja, baking powder kijiko kimoja cha chai. Utauchunga vizuri mchanganyiko wako ili kutoka mavumbo yote. Baada ya hapo utaweka chumvi robo kijiko na utaukoroga vizuri huu mchanganyiko, kisha uweke kando. Katika bakuli lingine tunaweka maziwa robo kikombe, kahawa robo kikombe ya vuguvugu, mafuta ya kupikia robo kikombe, yoghurt robo kikombe na yai moja. Utakoroga vizuri huu mchanganyiko ili uweze kuchanganyikana vizuri kabisa. Na tunachanganya na huwa wa maziwa, yani wa majimaji. Sasa hapa utachanganya vizuri hadi uwe nyororo kabisa. Kama hivi wangu hapa unavyoona umekuwa. Ni uchukue muda uhakikishe umeuchanganya vizuri kabisa. Usiwe na mavumbo hata kidogo. Baada ya kumaliza kuuchanganya utakuwa kama hivi. Alafu sasa upo tayari kutengeza cupcake zetu. Okay? Kama mnavyoona hapa niko na vikaratasi vya cupcakes kama hivi na nimeviweka katika hii tray ya kubekia. Lakini kama hauna hii tray pia sio lazima, unaweza kutumia tu sinia na ukatengeza cupcakes zako na pia zitakuwa sawa. Na pia natumia kijiko kuweka huu mchanganyiko ndani ya hivi vikaratasi. Na ukitaka cupcakes zako ziwe sawa sawa zote, ni hapa wakati unamimina. Hasa ni utumie kitu ambacho kitakupatia measurements kamili kwa zote. Hasa kama itakuwa unatumia kijiko, ujue hapa nitaweka vijiko vinne kila mahali. Kama itakuwa unatumia tu kama kikombe kile cha robo ama cha nusu, ujue ukimimina itakuwa ni hicho kimoja kwa saizi zote. Na wakati unamimina usizijaze sana. Ukizijaza sana wakati una bake zitafura hadi zitamwagika katika hii tray ama katika sinia. Hasa ni vizuri uziweke ziwe karibu na kujaa kama hivi, ndio zikipata kufura zitakuwa sawa. Sasa tunaenda kuzibake kwa dakika 20 kwa moto wa 175. Tunaandaa frosting yetu. Hapa nitatumia siagi gramu 226 ambayo tayari ipo laini, nimetoa kwa friji mapema. Sasa iko laini vizuri kwa kusaga kama hivi. Kwa hivyo nitaweka siagi yangu yote kama mnavyoona, alafu nitasaga hii siagi hadi iwe laini nyororo vizuri kabisa. Baada ya siagi kusagika vizuri na kuwa nyororo, pia ni vizuri wakati unasaga unaikoroga na unaichanganya ndio izidi kusagika vizuri kwa haraka. Alafu nilitumia cream cheese gramu 266 ambapo itakuwa vote sawa sawa na siagi na cream cheese vote vimekuwa sawa sawa. Na mimi nimetumia cream cheese hii, lakini pia unaweza kutumia ile yote ambayo utakuwa upo nayo. Alafu unasaga vizuri kama hivi mpaka iwe nyororo tena. Na pia ni vizuri wakati huo unaichanganya. Pia nimetumia chocolate chips ambazo nimeziyayusha katika microwave, alafu unaziacha zipoe kabla ya kuja kuitumia. Kwa hivyo wakati inaendelea kupoa na huku nako naendelea na kusaga hii butter na
na cream cheese. Alafu pia naweka icing sugar kikombe kimoja. Hasa ukiona mchanganyiko wako umekuwa laini vizuri nyororo, hasa hapo unaanza kuweka icing sugar yako. Hii ni sukari ya unga na utaiweka kwa awamu 4 kama hivi mimi unavyoona hapa, hadi ichanganyikane vizuri kabisa. Baada ya icing sugar kuchanganyikana na butter na siagi na cream cheese, hasa hapa tutachukua kijiko, kimwiko ama spatula kama hivi, alafu unaichanganya vizuri. Na ni vizuri sana wakati unachanganya uifungue mashini yako, utoe nje, uchanganye, ndio itakuwa vizuri zaidi. Baada ya kuchanganyikana sasa, tunachukua chocolate yetu ambayo tayari imepoa. Tunaendelea tena na kuweka katika mashini yetu, alafu tutaisaga nayo kwa muda kama dakika 2 hivi, itakuwa ipo tayari. Na utaisaga mpaka uhakikishe imesagika vizuri sana. Alafu baada ya hapo sasa utastopisha mashini yako na utatoa nje mchanganyiko wako ili uweze kukoroga upate kuchanganyikana vizuri. Alafu tena unauregesha katika mashini na uendelee kusaga. Hiyo itakusaidia hii frosting yako isifanye mavumbo. Unaona? Kwa hivyo baada ya dakika 2 unastopisha. Sasa hapa ipo tayari, lakini sasa tunataka to avoid mavumbo. Hasa hapa utaikoroga na kijiko vizuri ama kimwiko ama kispatula vizuri, alafu utaregesha tena kwa mashini uisage kwa muda wa sekunde 30 hivi. Alafu baada ya hapo frosting yetu itakuwa ipo tayari. Kama uko na piping bag kama hivi, sasa utaweka ndani ya hii piping bag ya kupambia cupcakes zako. Okay? Na cupcakes zetu zipo tayari kama unavyoziona, na zimepoa vizuri, na hapa 2 zimekuja zikaliwa. Yaani alikula moja akaonja akaona ni tamu zaidi, na akala ya pili hata hakungoja nije nizipambe, yani kwa ile utamu zilivyo. Nataka nionyeshe ndani vile ipo. Unaona? Yani inametameta kwa ule mchanganyiko yani iko moist vizuri kabisa, iko nyororo kama mnavyoona, haiko kavu kabisa. Yani ni tamu kabisa. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtazipenda sana hizi cupcakes. Sasa tunaanza kuzirembesha hasa kama mnavyoona. Siko mzuri sana kurembesha cupcakes, lakini huwa hazina ufundi mwingi kuzirembesha. Hapa sasa tunabahatisha tu kama tutaweza. Kwa hivyo sasa tunapeleka hiyo mduara hivyo tukizungusha mpaka juu, alafu unastopisha hapo kama hivi. Kwa hivyo hapa sasa tutaendelea zote hadi tumalize. Na pia niko na recipe nyingine ambayo nilitengeza ya frosting ya cocoa powder, pia nitaweke hapo juu ili mpate kuiona. Lakini katika zote hii mimi ndio huwa naipenda sana, yani hii ndio favorite yangu. Alafu pia uzuri wa frosting hii, mimi hapa nilificha cupcake moja nikasema acha niweke kwa wiki mzima nione vile itakavyokuwa, kama hii frosting inaweza kubadilika. Siwadanganyi, yani ilibaki hivi na ladha yake ilikuwa tamu zaidi. Kwa hivyo ukitengeza hii frosting, ukijua keki yako itakaa bila kuweka kwa friji kwa muda wa wiki moja, na kuhakikishia itakaa na itakuwa tamu zaidi. Kama unavyoziona cupcakes zangu nimejaribu kuzirembesha hapo rongo na kweli lakini natumai zimependeza kidogo. Yani mkijaribu hii recipe yangu natumai mtazipenda sana hizi cupcakes zangu, na pia hii frosting wow, yani mtaipenda sana. Yani hapa ni utamu wa hali ya juu Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia tajiriskitchen. Karibuni sana tajiriskitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki.
Karibuni sana na asanteni sana.